maskani proverb. Leta baba. Nasemaje? Sema. Anaza maskani proverb. Mwaya wewe. Bwana ni mwae ni si mwae. Mwaya. Oh ni mwae. Mwaya ni si mwaya ah we mwaya wo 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 mwaya ni si mwaya ni mwaya ni mwaya ni si mwaya ah ni mwaya anaza maskani proverb leta baba we Mwindaji hodari. Mwindaji hodari. Harushi mishale kiholela. Mwindaji hodari. Harushi mishale kiholela. Ndio maana juzi wanatuambia wale watu wa Ting Ilmudu. Tong Ilmudu. Ni Tong Ilmudu. Kama mwanangu, ah Wamasai wanarusha mishale lakini bwana wape target. Yes. Wape target. Dio. Si unaenda tu kwenye stadium unarusha. Eka Simba pale uone kama uone kama hawatalenga. Kwa hivyo mwindaji hodari jamani harushi mikuki kiholela. Do we need to explain it? It is self explanatory. Another Ebe. Maskani proverb. Nasemaje? Sema. Another maskani proverb. Mwaya kaka. Eh bwana ni mwaye ni si mwaye. Mwaya. Oh ni mwaye oh ni mwaye ni si mwaye. Ah ni mwaye oh. Oh oh ni mwaye ni si mwaye. Ah ni mwaye oh. Oh oh ni mwaye ni si mwaye. Ah ni mwaye oh. Another maskani proverb. Mwaya kaka. Mwiko mrefu. Ehe. Bila mpishi hodari. Ehe. Ni hasara. Mwiko mrefu. Bila uhodari. Ni hasara. Punguza. Mwiko mrefu. Bila mpishi hodari. Ni hasara. Yani kuna jimwiko wala pikwa biryani. Ukienda kule Mombasani. Mwiko mrefu bila ujuzi useless. Unasema? Hiyo refu. Mwiko mrefu bila ujuzi useless. Useless. Another Ebe. Maskani proverb. Mwaya kaka. Nasemaje? Another maskani proverb. Mwaya kaka. Kisima kisichochotwa maji kina uvundo. Kisima kisichochotwa maji kina uvundo. Do we need to explain it? Yani it is self explanatory.